nilikuwa nimeenda kunawa samaki. Nikaona pale imeandikwa vizuri baba take an ali. Yes. Raila takes an ali. Ilienda ilisambaza dunia mzima. Dunia mzima. Sikia tu. Sasa inafika saa 9 inaingia saa 10. Tunaambiwa kura iko Tharaka Nithi. Inakuja. Kura inakuja Tharaka Nithi inaingia. Ukatafuta mama. Sasa tunaanza ku celebrate hapa na chukua kitu. Unaona? Lakini 2013 tuelewane tu. 2013 Uhuru na Ruto. Hawa jamaa walienda ilikuwa mambo na ISIS. Lakini baba alisindwa akaangalia akaangalia nani utasimama naye. Si Mudavadi alikuja kwetu. Ndio. Mudavadi alikuja kwetu. Na sasa unasema ati Raila anatumia Mudavadi kwa sababu. Sasa Mudavadi alikuwa kwetu. Sikia tu, sikia. Sikia good listener, you are speaking. Mudavadi alikuwa kwetu. Eugene Wamalwa alikuwa kwetu. Hii mtu yenu yote alikuwa kwetu. Sasa wakasema oh baba anapeleka watu ICC oh nini lakini Raila alibeba mikono akasema hapana iko mimi shida. Mambo yakatengenezwa. Sio? Si walishinda. Vile si Raila alishinda. Sema ndio sema Raila si alishinda. Nani? Sema Raila alishinda. Sema eti niseme. Si eh sema. Ako wapi? Bwana unashindwa. Sema Raila alishinda. Si alishinda. Sema Raila alishinda. Nini? Kwenda petition si alienda petition. Wewe unasema alishinda hata wewe ulitoka ndio tukitumwa. Kanonza liko wapi? Unajua sisi ni watu tunapenda hata hivyo haigo. Mudavadi hakuwa na fair. Sisi hatupendi kufanya ile maneno tunaona. Mudavadi alisema fair. Mudavadi alikosa fair. Kalonzo alikuwa wapi? Sisi tulibaki nyuma kwa sababu tukutaka kufanya vitu. Yenye si mzuri kwa taifa. Tunajua mali Kalonzo alikuwa. Alikuwa Kitengela. Alikuwa Kitengela. Kalonzo alikuwa Kitengela. Mudavadi alisema alikosa fair. Ika. Ile mtu wetu. Unajua walipika simu tu mimi. Nana mimi acha niende. Hii maneno imenisida kabisa, acha tu niende sasa. Hakuna kitu yenye nafanya. Wewe uza nani? Unasikia? Mimi nilisikia kwamba hao watu waliitana. Wakaitana kwanza Kalonzo akawaambia, "Unaona jamaa, yuko serious kweli." Mudavadi akajasa. Kasa mtuende sisi ni watu wajasa. Nyinyi pia si watu wazuri. Lakini nyinyi wajore mnakula vitu. Mikuna. Alikuwa. Yeye baba alitumia mikuna. Na pia aliapisha mikuna au nini? Yeye aliapisha baba. Lakini sida ya mikuna amesoma sana. Sida yake amesoma sana. Na baba alikuwa anampanga kufukuza mikuna. Mikuna amesoma sana. Sio baba angefanya huruma hii asimile umoja arudishe mikuna. Mikuna aki alifanya kazi. Baba ni mtu ya huruma. My friend, baba ni mtu ya huruma. Oti mikuna narudi. Atarudi. Anarudi. Atakuja lakini akifanya kitu kimo? Afanye kitu moja tu. Kitu moja tu. Sumbua. Anasumbua. Huyo mtu. Lakini baba akitoka mikuna. Wewe umeiona king ako living? Alafu tena unataka kukuchupoka king mwingine. Tukue na wafalme wawili kwa boma moja. Tukue na wafalme wawili. Iko kweli. Nianza ule mtu anainuka. Wanamtoa. Na kwenu nani? Kalonzo. Kalonzo iko mtu imeinuka. Na Kalonzo ni mtu ameheshimiwa. Na kuna mwingine? Sasa uko nyuma ya Kalonzo. Ili watavela to. Nasikia mtua tena. Mtua anakuja. Mtua. Mtua yuko nyuma. Na kubwana ubwana wa nani? Sio anaitwa Kimbuta kibwana pia hapo hapo. Kimbuta kibwana. Sisi tunaanza kutengeneza vigogo. Tunaanza kutengeneza vigogo. Hatuna haraka. Nyansa tuko na vigogo hata sisi. Kwa hiyo nyinyi mko na vigogo gani? Vigogo tuko nayo. Nani? Mudavadi? Anaenda. Anaenda. Rika Mudavadi na Raila nani muunani? Mimi sijasema ndaja. Anaenda kabisa Mudavadi na Raila. Mudavadi na Raila. Mudavadi. Kwani Raila ataishi hapo milele? Lakini huwezi linganisha Mudavadi na Raila. Tunasema watu wanakuja. Unasema mtua. Oh wanakuja. Mimi niko na Kalonzo. Kalonzo ameisa. Unapata Kalonzo. Tuko na mtua. Mtua tu. Tuko na Kimbuta kibwana. Kimbuta kibwana ni mse. Nani? Ni mse. Nani? Raila ako na miaka ngapi? Uko na mtua. Raila ako na miaka ngapi? Uko na mtua. Sisi mimi niko pale na Migoni. Niko na Kidero. Niko na Obado the sniper. Eto Obado. Baada yuko mtu anakuja. Baada amemaliza kesi. Ado Obado anakuja. Baada amemaliza kesi. Sasa tunatakuambia Obado. Kesi niisha. Kesi niisha. Mnataka kutoa mtu kabisa mumlete kwa kesi. Kesi niisha Obado. Hakuna.
Ile mtu ameng'ang'ana. Tunataka tuone atafanya nini. Hakuna shida. Ngoja. Mimi sipingani na wewe. Tunataka tuone atafanya nini. In real sense. Unajua uongozi wa baba itakuwa kama ya Magufuli. Itakuwa smart. Atakuwa anakuta watu kwa barabara. Hakuna shida. Mimi nileta hii issue. Ndio ni tunataka tuondoe vijana kwenye kichaka. Umesikia vile nimesema msio? Tumesikia vile mambo na vijana. Na sio msioki peke yake, na sio waingo peke yake, na sio wangoi peke yake. Ndio maana tunakuja kwenu, ladies and gentlemen. Ni mambo mengi sana imetuathiri kama mayouth. Ni mambo mengi sana imetufanya affected kama mayouth. Kwa sababu gani? Sisi mayouth, sisi kwenyewe hatuelewani. Kwa sababu gani? Tunaachia wanasiasa wakongwe muda mrefu
ili watutumie. Tunatumiwa, kisha baadaye tunatupwa huko kama mateke ya punda. Na tunasema sisi kama Kenya Noli Pictures ya kwamba sisi my youth tunashauriana kwamba tuelewaneni, tusikubali kutumiwa na wanasiasa kwa njia isiyofaa. Kenya Noli Pictures tunawakubali.